クリスマシーおークリスマシーママクリスマシーエークリスマシーババーケーキケーキじゃなくはいランドロードバカオラニータキじゃなくおにとめこさんにいてぃすくくにくいてぃすくくof all the people ミミランドロードにくいてぃすくくあすめくきしこにんばさんぐすあばたりやかにえなにたふたわとうこいんちゃんにわいてぃすくくらきにみすわずくいてぃすくくini uchoyo hii mwaka yote umenihangaisha uchoyo umenihangaisha kwa hizi ploti zako kila siku hata nikichelewa lenti na siku mbili unakuja kunifukuruza hii kwa hizi ploti zako na unaona hata vile zinakuanga zinakaa ujui Bible venye inasema hii ni wakati wa kushare hata kama nimekuwa na mabaya mwaka inaisha tu kwani sasa ndio umejua Bible inasemanga hii ndio wakati wa kushare kwani wakati ulikuwa unanifukuza hakuna mahali sijui pale ni first Samson inasemanga ufai kufurusha mtu hiyo ni kwanza hii umefanya makosa kubwa sana kwanza mimi hata nakuombea Yesu azaliwe kwa hii roho yako kwa sababu wewe sioni kama utaenda unaongea vibaya hiyo juu ya chapati unafikiria familia yangu tukulange chapati kwanza bando ya unga sasa si uende ukule na familia yako hii hata si ya chapati hata ni ya keki tutaonana na kijana unasemesahau December inaisha tuingie January January umesahau hapana mimi najua naenda kanisa 31st na najua pastor atatuambia tu vizuri this is my year 2023 is my year wacha nikuambie 2023 mimi hata sioni nikikaa kwa hizo ploti zako by the way 2022 ulisema hivyo na ulipata ukilia naenda for bedroom ni sawa. 4 bedroom. 2023 hiyo nisha book. Hiyo hata hakuna mtu tunabishania naye. 2023 is my year lang. Sawa. Na ama hizi plot zako. Kwanza hata uanze kutayarisha. Unanifurahishanga sana. Unaongea vibaya juu tu uko na unakula chapati. Tutaonana 2023. Hapana lakini hizi chapati hizi chapati hata hizi ni keki. Ni keki quality. Sawa. Tutaona. Christmas hiyo. Na mimi utawai songa. Unaona hata ujai nunua hata nguo za Christmas. Uje na pesa ya rent January. Wewe tafuta deposit. Si mimi nakwambia na ama hii. But usije wacha utanipatia hapo January mwisho. Unaona kama naweza kaa January yote. Unaona kama nitaanza kubarikiwa February. But otherwise, ukuwa na Merry Christmas na usalimie familia. Wacha mimi niingie nianze sherehe mapema.